ina maana wewe hamkumbuki yule bwana Amar. Unafanya nini tena? Njoo mara moja. Kwa nini? Ilibidi Magda apambane kwa fedheha zote anazokutana nazo kwa sababu ya shutuma za uongo zinazomwandama. Lakini kabla sijajua kinachofuata, ninatakiwa niwe nimeshapata kidhibiti chochote kile. Bindu! Mko tafadhali unaomba uharakishe kesi yangu ni leo. Aya. Imekuwaje ghafla hivyo sana? Mko, nadhani Mandare atakuwa ameenda kutafuta ushahidi. Iko ndo kitu ambacho yani umechafua sare yangu na bado unaniringishia hina yako. Ina maana haukumbuki kama hina yako ilichafua sare ya Prat na naye alikasirika sana. Jaribu kukumbuka Bindu. Ladies special, Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.